Kulingana na taarifa iliyotolewa na ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, Mama Lucy alikuwa amesafirishwa ngambo kwa matibabu zaidi baada ya kuugua kwa zaidi ya mwezi na kufariki katika hospitali ya Bupa Cromwell jijini London, Uingereza. Katika kumbukumbu ya kumwenzi Bi Kibaki iliyotolewa kwa vyombo vya habari, Rais Uhuru Kenyatta alimsifu kwa jukumu lake la kukabiliana na ugonjwa ukimwi nchini Kenya. Bi Kibaki mwaka 2003 alianzisha mbio za kwanza za hamasisho kuhusu ugonjwa ukimwi, mbali na kuanzisha chama cha kwanza cha wanawake dhidi ya ugonjwa ukimwi. Rais Kenyatta akitoa rambirambi zake kwa familia ya mzee Kibaki, alisema kuwa Bi Kibaki alitoa uongozi wa kipekee katika kuhakikisha kuwa wananchi wa kawaida wamenufaika na kuwa alikuwa wa kutia moyo. Bi Kibaki aliyezaliwa miaka ya 1940 alihudumu kama mama wa kwanza wa nchi kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2012, ambapo alijitengezea kwa ya maalum ya ikulu iliyojulikana kwa jina Mama Lucy State House Choir. Familia marehemu kupitia kwa msemaji wao imedhibitisha kifo chake na kusema kuwa watatoa habari zaidi baadaye. Mama Lucy amewacha nyuma wanawe wanne, Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Victor Kenani, Citizen Nipashe.